Majina naitwa Pastor Venasu Kimathi ama mwalimu wa Meturire kutoka mahali kunaitwa Kauma. Pale kunaitwa Karani. Tumekuja hapa kurudisha shukurani kwa sababu ya Rasta Njoka ameleta maendeleo Tharaka University. Sana sana hata watu wa bonda bonda wamepaitika na hiyo project sana, kwa sababu mtu akitoka ngambo, akitoka mahali anatoka na kuja Kadwana, tunambeba na pikipiki tunampeleka pale Tharaka University. Hiyo ni maendeleo, na pia masamba imepanda sana. Maendeleo ya professor ndio itamfanya 2022 tutamsagua akiwa gavana wa Tharaka Nithi County. Na ile propaganda inaendelea hapa Tharaka Nithi ya kusema ati professor apendi Tharaka, hiyo ni maneno ya uongo na ni propaganda. Nasema ile mtu ilikuwa inatengenezwa Mwindakai ama ndiye alishurubishwa pare, na wale wanatengeneza hii propaganda watashurubishwa kama ule alikuwa anatengeneza ile muti. Kwa maana profesa hana hatia na mtu yoyote na anapenda watu wote. Wasileta propaganda, na wakileta ndio watanguka kwa hiyo shimo wanatengenezea profesa. Huyu ni mtu wa maendeleo, amechaguliwa na Mungu na anapenda watu wote. Rotation hili nasemanga tuende laundi. Tharaka Nithi hatutapenda hiyo. Atikiti itoke mara ikuje chuka, hiyo maneno ni ya uongo. Kwa sababu hata tukisema roketi na watu, hii ni injini kubwa, hii kiti sio kiti ya kufanya ya kusema ati unaweza kubeba. Kama mlipegwa mkasindwa na kukamata saa hii ndio mtabeba, waze tupee uju profesa hata kama ametoka chuka, kwa sababu ako na maendeleo ambaye yanaonekana kwa macho yetu na hata matunda ambaye tunakula. Ikikosa wakati ambaye damu inasaliwa, ikose kinadha sio mulago, wose waende kwaende, profesa apewe kiti. Thank you very much. Okay, kwa hiyo mambo ya rotation. Okay, asante. Kwa mambo ya rotation, naitwa Julius Kirere Nduyo kutoka Kanjoro, Gatunga Ward. Mambo ya rotation, hii kiti ya gavana sio mbuzi ya Krismasi ati tunakula. Hii sio mbuzi ya Krismasi, wewe ndio ulichinja ile season nyingine na wewe uchinje mwaka huu. Hii tunachagua akili ya mtu na maendeleo ya mtu. Kwa hivyo si mambo ya rotation, tunachagua kiongozi ambaye atatupeleka mbele. Kwa sababu kama ni rotation, hata mimi ni mudharaka wanichague. Kwa sababu kama ni rotation, hata mimi nichaguliwa ninatosha. Kwa hivyo si mambo ya rotation, ni kiongozi tunachagua ambaye ako na uwezo wa kuongoza Tharaka Nithi kaunti iende mbele na maendeleo yetu yawe sawa sawa. Itwa Gitonga Gaicho, ama ukipenda uniite Gandafi. Nimetoka Gatunga, Gatunga Market, Gatunga Want. Kile naweza sema, mambo ya kusema tutupanye rotation ya leadership from huu mara tuende chuka turundi Tharaka, hakuna mahali tulifanya emu uju ndio tuende tukafanye rotation. Tunachagua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye anawacha transform Tharaka Nithi County, kiongozi ambaye anawacha change maisha yetu. Na tukiangalia naye na kulingana na ile mfano tumeona umefanyika hapa Chuka University kupitia Professor Rasta Njoka, ni yeye anafaa kuwa governor. Hakuna mahali tumeenda tukaandika kutakuwa na rotation ya kiti ya governor. So 2022 tutachagua governor Rasta Njoka. Na hiyo mambo kwa profesa anafikia wa Tharaka, Hiyo kitu ni porojo porojo kindogo kindogo hapa. Nao watu wanasema hiyo mambo ya profesa anachukia Tharaka. Sisi ni wakaaji wa Tharaka na Njoka anapenda Tharaka sana. Kwanza saa hii vile Chuka University imekuwa na branch huko inaitwa Tharaka University College. Tunaipenda, tunaisupport sana na tunampenda sana. Profesa Njoka ni wetu na hakuna mwenye anawacha chukua kutoka kwetu. Yeye ni wetu na tutamsupport mpaka 2022. Kwa majina naitwa Pasquelina Mkono. Kwangu kukuja kwangu hapa siku ya leo katika Chuka University, nimekuja nimesoma maneno mengi sana. Sana maendeleo ambaye Profesa Njoka ametengeneza shule ikapanda juu sana. Na ndio sababu tunamtaka 2022 ili akuja tuongoze ndio atuletee maendeleo iko hapa, kwa sababu kama akikuja 2022 kwa pande akiwa gavana, tumchagua akiwa gavana, hii maendeleo itainua Wadharaka sana, hata Tharaka Nithi County. Ndio sababu tunamtaka na ndio sababu tulikuwa tumekuja hapa siku ya leo tumuombe asimame na tutamuunga mkono, tutamsupport. Hey,
Manager,